Kwa majina naitwa Prosper Mugaya, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tumekuwa na tukio ambalo tunaita ni Academic Assembly au kusanyiko la wanataaluma ambapo hufanyika kila mwezi, na katika kusanyiko hili wanataaluma hukaa pamoja na kubadilishana mawazo, na kusudi kubwa ni kuhakikisha kwamba kama jukumu la chuo kutoa mafunzo na kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi, basi katika kusanyiko hili kuna majadiliano ambayo yanafanya kubadilishana mawazo ili katika kutoa haya majukumu matatu ambayo serikali imetupa yafanyike kwa ufanisi. Sasa kama mnavyofahamu, katika Tanzania na katika vyuo vingi duniani, matatizo mengi ya jamii na ya serikali yanapatikana majibu kutokana na tafiti na kutoa ushauri elekezi, na hizi tafiti nyingi zinafanyika na vyuo vinavyotoa mafunzo, yani vyuo vya kitaaluma, institutes na universities. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo cha kisekta ambacho kuanzishwa kwake kulilenga kwamba tutoe wataalamu katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi na usafirishaji, lakini pia tufanye tafiti katika hii sekta ya usafirishaji pamoja na kutoa ushauri elekezi. Kuwa na matukio makubwa matatu, kwa sababu tunaona kwamba tumefanya vizuri sana katika kutoa mafunzo, lakini tumeendelea kufanya vizuri katika kufanya utafiti, lakini ili kuhakikisha kwamba tafiti zinatolewa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama mnavyofahamu tafiti zinahitaji financing, zinahitaji fedha ili mtu afanye tafiti, na pia tunapoajiri hawa walimu ambao wanaajiriwa wanaingia kada za chini, wanahitaji kuwezeshwa. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupitia Management na Governing Council tumeweka utaratibu wa kutenga tunaita research funds, yani seed money kwa ajili ya kuwawezesha wanataaluma kuanza kufanya utafiti. Hasa kwa kuanzia leo ndio tumezindua huu mfuko wa research funds, na sambamba na kuzindua tuliitisha maandiko ya utafiti ambao kila mwanataaluma alikuwa na fursa ya kuandika andiko lake, na tulisisitiza kwamba huo utafiti ufanyike katika makundi, na katika kufanyika katika makundi tunachukua wale wenye uzoefu na wale wenye uzoefu mdogo ili tukujengeana uwezo. Sasa tulipata maandiko 18 yalifanyiwa evaluation au yalipimwa na wataalamu wa ndani, pia tulichukua na wataalamu wa nje toka katika vyuo mbalimbali, na matukio haya maandiko 18 ambayo yaliwasilishwa, tulipata maandiko 12 ambayo yalikuwa na sifa, lakini kufuatana na mfuko tulioanza nao basi tulihitaji tupate maandiko 5. Sasa leo tulipata hayo maandiko 5, na kila andiko wamepewa fedha au seed money za kuanzia katika utafiti milioni 20, na tumesaini mikataba, na ile mikataba inaeleza kwamba ni nini ambacho chuo kinategemea kutoka katika hayo maandiko. Tunategemea kwamba kupitia utafiti watakaouanza na kuufanya, matokeo yake yatatoa changamoto mbalimbali za jamii, lakini pia matokeo hayo yatatumika na hao watafiti katika kuandika proposals zingine ili kupata fedha zaidi kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinaweza zikatoa fedha zaidi kwa kufanya utafiti. Maana tunafahamu kwamba utafiti hizi zikifanyika, basi yale matokeo yataeleza uwezo wa haya makundi kwenda kufanya tafiti zaidi katika hayo maeneo. Sasa kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa zile funding proposal ambazo watazitengeneza kupitia na data watakazozipata au takwimu zitawawezesha kupata fedha za kufanyia utafiti zaidi katika maeneo mbalimbali na katika taasisi mbalimbali za nchi, za ndani ya nchi au nje ya nchi, au binafsi au serikalini. Sasa pamoja na hayo, siku ya leo pia tumezindua tunaita Academic Assembly for Academic Presentation Research Findings, ambapo kila mwezi tutakuwa tuna kusanyiko la wanataaluma ambao tutakuwa na machapisho mbalimbali ambayo wanafanyiwa mawasilisho, na tunaamini kabisa katika mawasilisho basi wanataaluma watatumia katika kuyajadili na kuyaongezea ubora na kupata mawazo mbalimbali ya watafiti wengine. Dr. Clashon natoka department ya Humanity and Social Science. Project yetu imefocus kwenye usafirishaji endelevu, lakini tunataka kuangalia
wasafirishaji hao sio rasmi na wa mtandaoni. Sasa tunaona bodaboda, bajaji zimekuwa nyingi. Zinaonekana ni kero, lakini zina nafasi kubwa sana kwenye kusaidia changamoto ya usafirishaji kwenye majiji yote Tanzania. Karibu East Africa yote. Ukienda Uganda utakuta bodaboda. Neno bodaboda limeanzia Uganda ndio likaja kwetu. Kwa hiyo tunataka kuangalia jinsi gani sasa tunataka tukawaleta pamoja wa usafirishaji wasio rasmi, bodaboda, bajaji na hao mtandaoni, tukawa connect pamoja na walio rasmi. Lakini kuna kitu kinaitwa smart city, climate smart cities, kwamba tuna connect wote ili kuwe na mwingiliano, kwamba bodaboda akitoka jinsi gani anaweza mlito na bodaboda akaconnectiwa na mtu wa basi na mtu wa mwendokasi, lakini mtu wa mwendokasi akitoka kwenye mwendokasi aconnectiwe na mtu wa Bolt, mtu wa online bodaboda. Kwa hiyo katika namna hiyo tutasaidia kupunguza ile kero, lakini tunachotaka zaidi sana ni kuangalia jinsi gani wanapanga, town planners waweze kuzilinki hizi za usafirishaji. Sasa hawataweza kuzilinki bila kuwa na taarifa. Kwa hiyo kazi yetu kama watafiti ni kuja na data ambazo zitawasaidia kuwashauri wao watakaozitumia kwenye kupanga, ili kuwa na mji ambao umekaa kisasa, ukiangalia na unafocus kwenye kufikia lengo la maendeleo endelevu ambalo ni la Umoja wa Mataifa, lakini pia la Umoja wa Afrika wa vision yao ya 2063. Dr. Maureen Semu Kabugumila, mimi pia ni mmoja ya washindi wa mchakato uliopitishwa na chuo kupata research chache 5 ambazo chuo kinakwenda kusaidia katika kama seedling fund, kutoa seedling fund. Timu yetu ilikuwa inakwenda kuangazia kwenye nyanja ya usafirishaji ambayo kwa Tanzania ni moja kati ya key areas kwenye dira ya miaka 2050. Yes. Wapo sisi tunaenda kuangalia namna ambavyo customers wanaridhika au they are satisfied with on-transit services which are being provided. Maana kuna wakati mwingine unakuta unasafiri kwenda mikoa ya nyanda za labda kusini, let's say, mnasimama sehemu, wakati mwingine maybe you are not so much satisfied na ile eneo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, je, watumiaji wa vyombo hivyo vya usafiri na public transportation kwa kiwango gani wako satisfied, na pia kupropose model ya operations, yani kwa namna gani bora hizo service huduma zinaweza zikawezeshwa zikaboreshwa zaidi, ili watumiaji waendelee kufurahia huduma na hata kuopt kutumia public transportation badala ya watu kuendelea kutumia private transportation, kwa sababu inaonekana ni moja ya sababu. Kwa hiyo mategemeo yetu kwenye research yetu ni hiyo, kupropose kwa watu wa huduma, ambayo nadhani itachagiza katika kuongeza huduma bora zaidi na kuja na models mbalimbali ambazo tutazipropose kutoka kwenye utafiti wetu tutakaofanya, na tutakapo present kwa stakeholders. Wao pia wataona ni kwa namna gani wanaweza wakaadapt kwenye mifumo yao, hivyo kuboresha huduma zao, ambao ultimately business pia zitaendelea kufanya vizuri na kupata faida nzuri zaidi.